Yani mambo yamechemka bana. Hapa ni hatari. I hope you are enjoying the show. Mtazamaji, msikilizaji, basi usibanduke. Yani tulia tulia kama mtungi ya maji ambayo yamekita mizizi. E bwana, usiondoke. Yani we'll be right back after the break. Usiondoke jamani, usiondoke. Hapa mambo yamechemka. Tena hashtag ya watapagawa. So kama vipi, usibanduke wala usichomoke. Tulia tulituli kama mtungi wa maji. So we will be back after the right break. It's MCreative Talent. Cause you're about to go down right now. Who's my name?
Ebwana mambo vipi, welcome to MCreative, yani music creative. Hapa ndo unapata uhondo mambo yote kuhusu MCreative. Na basi kabla hatujaendelea, ningeomba uclick the subscription button, ubonyeze pale, ulike, ucomment, manake uhondo kamili tunakuletea maana ya MCreative. Basi kabla sijaendelea, ngoja nikwambie maana ya MCreative. Maana ya MCreative inamaanisha music creative.